Na zaidi ya familia 3,000 katika kaunti ya Tana River zimeachwa bila makao baada ya vijiji vyao, shule pamoja na vituo vya afya kusombwa na mafuriko katika kaunti ndogo za Tarasaa na Tana Delta. Na jinsi mwanahabari wetu Aaron Maria anavyotuarifu, hali hiyo ambayo imeendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja imewaacha maelfu ya wakazi bila chakula, huduma za afya na elimu. Eneo hili ambalo awali lilikuwa limestawi sasa limesombwa na maji ya mafuriko. Mifugo yetu mengine imeenda na maji, vyombo vyetu, watoto wamekosa nguo kwa sababu maji yamekuja ghafla. Hatukutarajia kama maji yatakuja ghafla. Kulingana na mashirika ya misaada, zaidi ya familia 3,127 zimelazimika kuhama makwao katika kaunti ndogo za Tarasaa na Tana Delta, barabara zikisombwa na maji na hivyo kuathiri shughuli za uchukuzi vijijini. Hakuna njia nyingine. Hii kijiji pia ni kijiji kubwa sana, Ndaraku, na tunavuka na dau nayo ni moja. Ikiwa wewe asubuhi mnatoka hapa, ukipata dau kuvuka ni muda, unachukua muda. Kwa hivyo sisi tuko na shida kubwa sana. Katika kijiji cha Samicha, mojawapo wa eneo lililoathirika katika kaunti ndogo ya Tarasaa, hapa hali si hali tena. Kwa wale ambao wameenda kwa hema ama kwa kambi, hawawezi kufika hapa shuleni kwa sababu kuna mto. Hii kijiji kizima kiko chini ya maji hivi unavyoiona. Si beach wala si lake. Kambi za waliopoteza makazi za Marafa na Kijofam zinazipa matumaini familia licha ya hali ngumu inayoshuhudiwa. Wanafunzi wote wameweza kuhama na wazazi wao, na kwa saa hii wamekuwa accommodated hapo Marafa ECD Center ambayo iko hapo Chara. Shirika la Msalaba Mwekundu, serikali ya kaunti pamoja na mashirika ya msaada zimeshirikiana kutoa msaada kwa familia zilizoathirika. We continue to conduct monitoring of the different interventions that have happened since April 17th when we started having the first shocks of the flooding situation in Tana Delta. Vituo 17 vya afya vimeathirika na kuwaacha maelfu ya wakazi bila huduma za matibabu. Ile kitu ambayo huwa kinatutatiza zaidi, hizi dams ambazo zinawekwa maji huko, alafu zinafunguliwa pasi na notice yoyote. Huku maji ya mafuriko yakiendelea kutenganisha jamii kote katika kaunti ya Tana River, maelfu ya familia bado hazina uhakika kuhusu wakati ambao watarejea nyumbani. Aaron Marie, Dira ya Magwiji.